nani? Hili sufuria mbali za kulia? Yes. Seriously. Hii nafanya nini katikati ya nyumba? Hili, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hizi ni manini, angalie hizi. Asa hii ni nini? Uja mando nini? Hino nyumba lukuna nyembe kulezarishi? Yes. Seriously. Yes. Angalie hizi masufuria katikati ya nyumba, Mungu wangu. Masufuria umetengeneza. Hili manini sasa. Hili ni nini? Hili bucket ya kuogea. Hili ndo tunaita bucket. Yes. Hili ndo alizaogea. Yes. Guys. Na hii guys. Hizi ni kukapa zote ni zangu. Hizi ni manini jika. Hizi ni kukapa zote ni zangu. Nini ni mbae. Hili ni nyumba inakaa. Je. Na hiyo sasa ndo nani? Undo mbore nukujia. Kuja, kuja. Haa, mi usiezi hii nyumba inakaa. Kaka, hapa kwanza. Angalia huyu. Uze anakaa. Uze tunaishi na. Nakwambia, ebu mtoe hapa. Kati nilimwambia hami. Nimekwambia mtoe hapa. Nilimwambia hami. Sijui hata amefanya nini hapa. Hizi ya tishimba inakaa hivi. Mungu kuneza kuwa nina mati. Oya, Buda. Ah, hini ni bana, lele bana. Miu, aibu bana. Buda, ukia mshaka ninja, mkuchaka na formula. Takuta jikuta siku moja umeingiwa. Ah, wee, acha hizo bana. Kwa huni nani? Kwa za tulia ni mungelu. Na hii nyumba. Na nafanya nini kwa peti yako? Sina. Kwa hame, nisi ya tishimba. Hii nyumba inakia. Ah, Moria! Sasa ndio nilikuambia ni project kuendelea. Mimi sika mrembo. Unapata mtu. Mimi ndo nanita project. Basi project. Buda mimi bana nachoma bana. Hii character development bana inani affect. Akimwambia toa. Huyu ndio bado tu atatuwashaga viongo hapa. Bana zilikuwa wapi? Ah. Buda kwani ulikuwa serious na hii story? Mimi nilikuwa serious bana. Hai. Wewe unaambiwa hama jaribu kuhama. Kwani mimi sina right hapa? Kwani sina right? Ah, right gani bana? Tuliongea kitu gini bana? Wewe ulifaa uhame bana. Mimi kutoka kwenye chini. Wewe mwenyewe, hebu mwambie ahame. Bana, kwa nyumba ya wenyewe bana. Vitu hai wewe. Mimi ni yake. Si kila kitu hapa ni yake. Eh, si wewe. Wewe baby atoke. Hata si hapa na kusini pata kabisa. Hizi ndio nilikuwa naongelea. Una dose kwa bana na viatu. Ah, Buda. Bana wewe umenichosha. Udema amekubadilisha hivyo, si ndio? Hapana, mimi ndio amekubadilisha hivyo. Bro, hizo ni live. Wacha utanitafuta. Ah, mimi nikutafutia nini? Maisha tumesafa umeamua hivi. Ni nini lecha? Tujaribu kuhama. Yeah, mwambie, mwambie. Sikia mrembo wewe. Kikapo ya kuhama tu. Wewe ni mrembo sana. Unakuongelesha vibaya, unajua hivyo? Ah, wewe hapana. Awa, kwani ni nini? Kila mtu akae pande yake. Sawa, acha mimi nikae pande. Chagua vitu zako kwa hii nyumba, nini? Ngoja wewe chagua zako. Si chagua zangu. Zako zikae hiyo side. Ai, kwa nini? Kwani una vitu zake? Tulisema kila kitu ni yako. Ngoja uone vitu zako. Madamu nilikwambia wanaume ni kujipanga, unanisikia? Uni nja wako hajajipanga. Na hapo unakuja unaniambia nihame, nihame. Achana na yeye. Hebu kwa shika hizi vijiko. Hizi ni zetu. Acha hii niweke hapa baba. Ah wewe, hiyo stove ni yangu bana wewe. Hiyo stove nilishika kwa mali mali. Unakumbuka ngoja. Unakumbuka nikikwambia hii stove nauziwa soo mbili. Unakumbuka? Nikakwambia uweke soo niweke soo, si ndio? Ukaniambia soo una utanipatia, si ndio? Sikukupea huku nipatia Buda. Sasa fanye tu situlie kasa hii hapo. Sawa sawa. Umekumbuka huku ni peso. Sasa stove ni yangu. Sawa? Simpea hiyo tu. Ah Buda. Babe, umeanza kuzungumza bana wewe. Kwanza hii shit ilikuwa yangu. Wewe usikosane bana wewe. Nikumbushe Morio. Nikumbushe nini nini? Shit yako ilikuwa ile ya Chiromo High School na nilo ulikujaga nayo hapa ukianza kuhaso, si ndio? Hai. Shiti yangu ya yako ilikuwa na admission, angalia hii kitu nilinunua. Hii. Kumbuka nikikwambia nina shop bed sheet, ukaanza kusema mwanaume hastahili kukua na bed sheet, leta bed sheet yangu. Ah hii bana, wewe unanipeleka haramu. Haramu ni kusema nini? Hadi mattress. Kwani ni nini yako mtu? Ah mattress ilikuwa na ile 5x6 unajua ni. Iko kwa fundi hiyo mattress. Ambia ukweli, mattress yako ulianika nje ikabebwa. Nikakwambia tununue nyingine, ukasema nini? Si nikatie mattress basi. Ah ah. Bro, hata hiyo stand ilikuwa yangu basi. Hii stand ilikuwa yangu bana, wewe. Ni nini? Wewe bana, hii stand is stand tatibobi yangu. Sasa unikatie. Sasa nipe basi tatibobi yangu kwa hii stand, ndio hii shika mbele. Yetu. Hapa jani tu hizi. Chukua, chukua zote. Shika hizi, hizo ni zetu. Wewe chukua hiyo stand bana. Hai. Oh, ni hivyo? Eh. Hadi bucket. Ah,
Madam amuka. Ah, amuka nini? Amuka madam. Ah, amuka nini? Amuka. Amuka nini? Kiti yangu. Hiki nini yako? Muka ndo hiki kiti yako ile ulibeba children's home. Ai. Ulipa children's home? Biswiba, nilipewa kama zawadi. Nilipelekea watu kama zawadi gani? Mimi kwanza hata hiki kiti na saidi nikate mguu. Mimi ndio nilikuwa nakuangalia nikiwa kwa game. Ai. Ndio. Hiki kiti yako ulikuwa madam. Amuka madam, tinga kona. Tinga kona madam. Hiki kiti ulipa kwa matanga. Usiamuke, ushaamka. Sawadu. Basi nipee meza, nipee meza, hii meza, hii meza ni yangu. Hii meza tuliyekania. Hii meza atuliyekania. Ni wewe. Chuma ni yangu. Basi board ni yangu, nipee basi board basi. Ni sawa. Yeye nikachorea board draft, tunacheza. Hii kitu nitafanya na. Nipee board, hii board ni yetu, umebe. Tunachora na draft cheza. Eh. Ila mtu akae kona yake, piga laini buda. Laini. Tumeisha. Kuna pesa zangu zingine ziko kwa nani? Ziko kwa blacka. Alafu unajua pia kuna pesa niko nayo kwa bank, pesa mingi sana. Unaona kama ndio siko kwa fundi. Ya radio TV nilikuwa nayo baada iko kwa fundi kuna pesa inaribika. Wewe buda, hii mtungi. Hii mtungi mimi nataka share yangu ama niende nani kulipe mdogo. Wewe unanipima bwana hii. Cheku buda, mimi nataka kuishia bwana. Hii mtungi bwana, hebu nipe hii mtungi before ni jam. Hadi mtungi. Mtungi ya maji. Eh. Nini? Ni mbaki mtungi ni yangu, si ati mtungi ya maji nini, mtungi ni yangu. Kwa mkono hapa, mtungi ni yako nini, ile pesa niliyekelea hapa ni yangu. Ai ni wewe. Nile yako. Sasa hapa tunaishi ati jika muna mtungi ya maji, seriously. Madam, hapa musaini kuishi, kuja tuishi. Mini kuna tank, bebe. Bebe, mini kuna tank, situache. Nini mbaya. Uda ni nini sasa na wewe. Unachoma sana bani. Unachoma wewe mwenyewe unachenjiwa na demu, unataka nihame. Si mimi naenda na mtu zangu ama. Ah buda usihame lakini. Wewe tena ni kwa lagano unanifanyisha. Acha ni sort mambo na udem bana jo. Nini? Ni ulete demu anakubali tuishi sisi wote watatu hivyo pamoja. Mimi nitaacha ujimetenu ukipange sawa? Ah si mimi naenda kuachana na udem. Usihame bana, hii mattress unajua. Hebu tandika mattress wale kwenye ukoo umelala bana. Oh, tau fala. Abu na narudi na hivi sasa hivi ile unajiekana. Baba narudi na lunch. Muda. Ani msoro sana eh.